Jina la Yesu, hamjambo? Hamjambo sana. Sisi tumekuja hapa kwa sababu katiba imeturuhusu tuwe hapa leo. Kabisa. Na vile tumekuja, tumepokelewa vizuri na ofisi, na yale yote ambayo tumefanya tangu asubuhi mpaka sasa, wote tunakubalia. Lakini kile ambacho kimenishangaza leo ni kitu kimoja. Nimeona project leo. Kwa sababu nimeona kijana ameletwa hapa na jina ya Cheren. Ameregister kama independent. Ndio nani huyo? Who is that? Ako hapa ataongea pia. Sawa. Kwa hivyo mjue ya kwamba kuna Cheren wawili. Nataka Mungu awabariki, hayo mengine tutasemea nje. Sawa. Wacha munakwe. Kemi na raivu. Kama vika mkaka. Mimi naitwa Peter Kiboy Cheren. Natoka Kaptama. Cheren si jina ya mutu. Cheren ni jina ya kila mutu. Na sisi wote tunataka uongozi. Raia ndio watamua. Yes. Muko wazima? Yes. Jambo la kwanza nataka nishukuru kwamba nataka Cheren ya Kenya. Kuja kusimama na sisi, si ndio? Sema mimi kuja kusimama na sisi. Yes. So mimi najua wewe hivi kusimama na sisi. Wewe nyamaza. Hata sisi pia tutasimama na nyinyi. Sawa sawa. Yes. Mimi ndio naitwa Mama Chebeti. Kengetevana. Mama Jean Chebeti. Mama Sivenda, sawa sawa. Bas. Amwaga ni yo. Maja ke sambura nyenyo amutano siete. Kinsa. Angage to urao ne ka kureja IBC ka ko nete ngene kicha. Mito poke to campaign ne gito. Na kwek umaje uri bech mu nyoto. Eh. Su nyimaga ya kwa ya majegi amunatu gribok. Eh. As lakini ripshe ni moje uri bech akenge because mama jata shinga ndio ndi bain. Eh. Oribene broka nik. Nyawonde. Age jemjine gine ganyit nyinyi ba change. Eh. A jemjine grogen ba change. Eh. O jemjine gine gwonda ji take goga. Eh. Bas, asale ji de yidi ba jata. Magayu emita yu emita kawo sisi hatuna watu sisi hatuna huyu mbaya wale ni mzuri hao wote ngeboya kanda une eh ngeboya je kesheta genge ngeboya moma genge ngeboya ka